Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wamezungumza hapa kuhusiana na tozo na kodi ambazo zipo kwenye bidhaa zinazoingizwa kutoka nje ya nchi, ambazo ni bidhaa ambazo pia zinazalishwa katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kusema nakubaliana na waheshimiwa wabunge. Viwanda vya ndani vinafuata mnyororo wa thamani ambao unataka wawekezaji kwenye viwanda kuingia gharama kubwa za uwekezaji, capital investment. Kwa hiyo ni muhimu sana pale tunapoweka tozo na kodi kuangalia uwiano ambao utaleta usawa ili bidhaa zetu za ndani ziweze kuwa na ushindani sokoni. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunakubaliana kwamba tozo na kodi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini kwa ajili ya uendelevu wa biashara, tozo na kodi ni muhimu ziwe rafiki kwa mazingira ya biashara, lakini ni muhimu zisilete urasimu, ni muhimu ziwe zina uwiano, lakini ni muhimu ziwe zinachochea uzalishaji na ukuaji wa sekta binafsi. Nitatoa mfano Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna kiwanda cha textile, nguo, ambacho sitakisema leo kwa sababu maalum. Kiwanda kile kimeajiri Watanzania 2500. Kimewekeza kwa wakulima 5000 wa pamba. Kinanunua marobota tani 30,000 kila mwaka kwa thamani ya zaidi ya bilioni 25. Lakini leo tunaingiza bidhaa kutoka nje ya nchi ambazo matirio yake ni plastiki. Kwa hiyo ni bei chini. Huyu mwekezaji wa ndani hawezi kukompiti kwenye soko la aina hiyo. Kwa hiyo nakubaliana na nyie waheshimiwa wabunge, yapo mambo ambayo lazima tuyaangalie upya kwenye masuala ya kulinda viwanda vyetu vya ndani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, yeye ameunda tume ya Rais ya maboresho ya mfumo wa kodi ambayo inafanya kazi. Lakini sisi ndani ya sekta ya viwanda na biashara tulifanya mapitio ya kwanza ya tozo na kodi kupitia mpango wa kwanza wa kuboresha mazingira ya biashara Mkumbi-1. Lakini na sasa hivi tukiratibiwa na Wizara ya Uwekezaji tunafanya maboresho kupitia tena maboresho ya kuboresha mazingira ya biashara Mkumbi-2, kuhakikisha pamoja na jitihada zinazoendelea tozo na kodi ambazo sio rafiki kwa viwanda vya ndani tunazipitia. Na kwa hatua hii kuna biashara inabadilika kila siku. Kwa hiyo mambo yaliyotokea miaka 10 nyuma sio yaliyotokea sasa hivi. Lakini kwa sababu biashara kila siku inakuwa ina sura mpya na inakuwa kwenye soko la dunia, inatulazimisha mara kwa mara kuangalia upya sekta yetu na kuhakikisha yale masuala yanayokwamisha yasichukue muda mrefu, tuyachukulie hatua kwa haraka. Kwa hiyo kwa hatua hii nimwelekeze Katibu Mkuu, yapo mambo ambayo wabunge wameyazungumzia. Wabunge 4 wamezungumzia kuhusiana na kile kiwanda cha Tanga na ile kemikali ambayo inazalishwa pale. Na mwelekeza Mheshimiwa Katibu Mkuu aliangalia jambo hilo, wafanye tathmini ya haraka ili tuweze kuokoa kiwanda hiki, lakini vile vile tuokoe viwanda vingine ambavyo kwa kweli vina hali mbaya kutokana na kutokuwepo kwa uwiano wa tozo na kodi kati ya bidhaa zinazoletwa kutoka nje ya nchi na namna ya uzalishaji unavyofanyika katika viwanda hapa nchini.